Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na viwango vya joto hapa nchini, kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, Morogoro pamoja na kisiwa cha Unguja. Na viwango vingine ni kama tunavyoona katika ramani yetu. Na mvua zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, pamoja na maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za hadi katika maeneo machache. Lakini mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Hali kadhalika katika mkoa wa Ruvuma pia kunatarajiwa kuwa ni kukavu kwa ujumla. Na maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za hadi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Tabora, Singida, Dodoma pamoja na Iringa yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, mamlaka ya hali ya hewa TMA hatuna la ziada. Endelea kufuatilia taarifa zetu kwa maendeleo endelevu. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na uwe na usiku mwema.